Kuna wale agents. Agents wenye wanataka kuleta upumbavu na vichwa mbovu mbovu. Mimi kama mama nasema kwamba kama jeshi yao naweza kusema kwamba kijana Malala, mimi nakwambia kama deputy party leader wa ANC, I want to tell you, chwele mchana hakuna chama kitavunjwa. Muko tayari vyama yetu ivunjwe? Muko tayari Ford Kenya ivunjwe? Muko tayari ANC ivunjwe? Mtu ambie Malala kome kabisa. Ya aende peke yake huko. Na respect viongozi wetu.